Na tukiachana na hayo ni kwamba baadhi ya wawaniaji wa kaunti ya Taita Taveta wanalalamikia ama wanalalamika kuwa tume ya IEBC haiendeshi msasa kwa wagombea ipasavyo. Hii ni kutokana na madai kuwa tume hiyo haizingatii stakabadhi muhimu haswa vyeti vya masomo kama anavyoarifu Keith Simio. Thank you very much. Shughuli ya kuwapigia msasa na kuwaidhinisha au kuwabwaga wanaotafuta viti mbalimbali inaendelea katika kaunti ya Taita Taveta, huku viongozi waliowasilisha stakabadhi zao wakisema kuwa zoezi hilo linafaa kufanywa kwa makini na uangalifu. Round hii hawakunitisha certificate yangu ya form 4, hawakunitisha degree certificate. So tukaona baada ya kuwa kuna loophole, manake sasa kama wanachukua documents na hawataki kujua kama kweli nimesoma, nina vyeti vile nilina, you know, I think it's chapter 6 documents this time round, ni kama hawakuzitilia maanani sana. Hapo mimi naona kuna shida kwa sababu ni kama kila mtu atakuwa clear. Awe ametoka wapi ama wapi ni kama haijalishi. Lakini kuna matatizo kidogo na system zao. Maana ziko slow, naona mpaka sasa ni saa ngapi tumemalizia nini exercise hiyo. Kwa hivyo kuko na matatizo na system yao. Manake kwa kweli if kuna tetesi watu wengine wanapianza kujipiga vifua, anasema hata kama mgombea fulani yako na watu, that will not matter. Kile kitamata ni nani atahesabu kura. Sasa wakianza kusema hivyo IEBC, sasa tunawaangalia sana. Lydia Haika, mwakilishi wa kike kaunti ya Taita Taveta, alikuwa mwanamke wa kwanza kati ya wawaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kike kaunti hiyo kuidhinishwa, huku akitoa wito kwa wapiga kura na hata wanasiasa kuzingatia amani wakati wa kampeni hadi uchaguzi. Nataka kuomba Taita Taveta tufanye siasa ya amani. Ndugu yako atabaki kuwa ndugu yako, jirani yako atabaki kuwa jirani yako hata baada ya siasa. Wacha tushindane kwa sera. Kwamba tuwe na uchaguzi wa amani. Tuuze sera zetu, tusiuze majina ya wengine. Kwamba IEBC imesema watu wote ambao wanataka kuwasilisha stakabadhi zao kabla waziwasilishe, basi zipate confirmation kutoka kwa zile university ambazo walisomea. Aidha, kamishna wa kaunti ya Taita Taveta ametoa onyo kwa wanasiasa wanaoendeleza uchochezi na vurugu kuwa watachukuliwa hatua. Wananchi, kazi ya siasa ni kidogo. Let the politician sell the ideas to us. Then we'll audit what they are telling us whether it is the truth. And then we'll vote. Voting is a secret ballot. Upige kura na uende nyumbani na ungojee result. Ule atashinda, rafiki yangu huyu yako nyuma, ukishinda tuendelee na kazi. Kenya is bigger than us and the elections will come and go, na sisi lazima tuendelee. Kufikia sasa zaidi ya wagombeaji 20 wameidhinishwa na tume ya IEBC kuwania nyadhifa mbalimbali kaunti hiyo, huku kampeni zikingwa nanga. Kate Simiu, Runinga ya Citizen.